Mami, mboga imekaa. Aya, yambie ya muke, ukae. Yambie. Mami, shuweli, si ni mboga ya jana. Kama ni mboga ya jana, inafanya nini leo? Mami, sisi kula mboga imelala. Aya, ngoja ya muke basi. Nikienda kwa tafutia, siwa munalala. Sasa mboga ikilala, shida iko wapi? Otis. Yes. Ilete remote hapa, nataka kuenda kuchange channel. Si remote iko karibu na TV. Na TV, haiko karibu na mimi. But, si... Nilete remote, niende ni change na channel kwa TV. Nikuwa nauliza kama unaweza ni refund ile don nikupea last week. Pesa gani? Ile 500 bob ilikuwa ni yake digital. Hiyo pesa ulinipea, si mimi ndo nilikupea. Mam, hiyo don niliwakia. Na mimi nikikubeba kwa tumbo, nilikuita sare. Mam, surely. Nikikulend do hivi ndio una behave daily. My son. You have losing your mind. Ukitisha do sio narudisha tu vizuri. Tofauti yako na kondoo. Ni pale masikio hiko tu. Mam, sina mkia. Na hiyo mkia unasikanga kwa sule simi yako. Mam, just refund 500 unanipigia kelele. Mtoto yangu. Tuko na chapa next week. Kwani kama unisaidie 500. Siwezi kosa kukurudishia, nitakurudishia next week. Najua ni pesa nyingi lakini nitakurudishia. Sawa, shika. Asante, nitakulipa. Wewe unahitaji pesa kufanya nini na unakula na unalala bure? Mimi ndo ilikuwa niki kwa DigiTrust ipate interest. Ipate interest. Kwani pesa ilipoteza interest kwako? Huh? Sasa 500 pesa. Mko town. Unataka nini? Si unikamina series kama nini? Wacha ninunue ndoo nisiweke. Mam, kwani una flash? Oh, kumbe kuna ingine ulinunulianga na sikumbuki. Mam, si unasema tu uko na flash ama una. Usishike yo remote. Lakini mam, si unalala. Usishike yo remote na watch. Nyamaze hapa. Hakuna mtu hapa ndani. Wacha nipigie huyo Otis. Otis? Yes, mam. Kila mtu anyamaze hapa penye huko. Uko wapi? Niko kwa soko, mam. Sitaki kusikia kelele hapo kwa soko. Oh, God.